tuelimishe jamii mbinu zinazotumika ili kuwapata ninyi. Unaona? Kwa sababu kwa mfano mimi hapa mmenipa watu 32, si ndio? Na ninyi mkiwepo. Sasa mimi pengine ni wakala. Unajua wana mawakala wao. Wana mawakala wengi tu. Sasa kama mimi ni wakala na tumeshakubaliana hivi, mimi nitakachokifanya napiga simu kule, naambia bwana nimeshapata watu 32. Na mtu mmoja mpaka atoke aje huko, labda anataka dola 500 au 1000. Umeona? Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nachukua ile dola 1000 ambayo ni kama milioni 10 sijui. Alafu na kutafutia wewe passport ya haraka. Na kutafutia wewe visa ya haraka, kwa sababu nina hela sinaweza kuonga tu na huko, na kutafutia na tiketi ya ndege bila shida. Zinazobaki zote ni za nani? Za kwangu. Sasa kwa watu 30, unafikiri mimi nitakuwa na milioni ngapi? Nyingi sana. Umeona? Kwa zile milioni nyingi, maana yake mimi ndio biashara yangu. Nitakuwa tena sehemu nyingine tena nitawaambia tena wengine hivyo. Nitapata tena wengine. Ndio maana huko katika hizo nchi wako mabinti wengi sana wa Tanzania na wanaotoka duniani kote. Sasa madhara au mbinu hizi mbaya zinazotumika, wanatumia umaskini wetu, matatizo yetu, shida zetu, wanatupata kirahisi sana. Na wanatupata kwa sababu kila mtu ana lengo la maendeleo. Mimi niendelee, mimi nifanye kazi, nipate hela, nijenge kwetu, nisaidie wazazi, nisaidie ndugu zangu na ndugu zangu. Unaona tena Uafrika wetu unatufanya tuhangaike sana kuhusu nini? Familia na huko mlikotoka, kwa sababu tunatafuta kipato. Sasa ukitafuta kipato, fikirieni jinsi mlivyokuwa na upendo. Mna upendo sana kwamba mimi nikipata lazima niwashirikishe wengine kama 15, kama 10, kama 7, kama 5, lakini walau na mimi niwashirikishe wengine. Sasa unapowashirikisha wengine, nia yako ni mbaya ni nzuri? Nia ni nzuri sana. Lakini je, huyo aliyekupa hizo taarifa nia yake ni nzuri? Mbaya. Ni mbaya kwako, lakini ni nzuri kwake, kwa sababu yeye anachotafuta ni nini? Ni pesa. Si kwa mfano, mimi nikishamaliza sehemu yangu ya kwanza, kama mimi ningekuwa ni wakala, nikishamaliza sehemu ya kwanza, ninawakabidhi kwa mtu wa pili. Huyo mtu wa pili nitakaye wakabidhi, nikiachana naye nimeachana naye. Hawezi kunitafuta mimi. Na yeye atakwenda atawakabidhi kwa mtu wa tatu. Mpaka ufike pale airport uondoke upande ndege, labda umeshakabidhiwa kwa watu zaidi ya 3 4. Kwa hiyo hata humjui tena yule wa kwanza yuko wapi, kuna mawasiliano tena na yeye, namba za simu una tena, kwamba hata nikikwama mahali fulani nitampigia simu yule. Na sasa tayari umeshakuwa wewe ni mtumwa, unauzwa. Utauzwa kwa huyo, unatoka unauzwa kwa huyo, unatoka yule wa mwisho wa kukununua. Sasa ndio anakutumia anavyotaka yeye, kwa sababu na yeye ametoa pesa yeye. Ukifika kule, hata kama mimi nimeletwa huku, mbona malengo yangu yalikuwa mimi nikufanya kazi hii, nipate pesa hii ya yako, naomba kuondoka. Nakwambia wewe, unajua umefikaje hapa? Hapa umefika, nimelipa pesa zangu nyingi, ukitaka nirudishie, anakwambia kwa mfano milioni 10. Nirudishie milioni zangu 10, alafu wewe utaondoka. Utapata wapi? Hauna chochote. Na ukifika pale airport wanakunyang'anya kila kitu. Anakunyang'anya passport, visa, kila kitu. Yaani wewe unakuwa uko hivyo. Na wengine mpaka simu wanakunyang'anya ili usipige simu kwenu. Wanakunyang'anya mpaka simu. Kwa hiyo unakuwa ni mikono mitupu. Ukifika kule sasa, pengine kama kweli wanania mfanya kazi, utafanya kazi kwa bosi wa kwanza, huyu ambaye uko kwake. Ikifika labda saa 8, anakwambia shangazi yangu yuko kule, utaenda kufanya kazi kule. Unaenda unafanya labda mpaka saa 12. Anakwambia kuna bibi yetu yuko kule, unaweza kwenda kufanya kazi. Labda unaenda kufanya kazi mpaka saa 5, saa 6 ya usiku. Unarudi kwa bosi wako wa kwanza. Hawajui umekula, ujana, imekuwaje, hautajua. Lakini hapo kuna ukatili wa kingono. Utakutana na wale vijana, pengine wako kwenye ile familia,
hiyo tu, utakutana na baba mwenye nyumba mwenyewe pia anaweza pia akakutaka kidogo. Mama mwenye nyumba akijua kwamba wewe una mahusiano yote na mume wake, wanakuoa moja kwa moja, unaoa. Lakini sio hiyo tu, ukipata mimba wanakuoa, unakutupa kule baharini au popote, kwa sababu sisi hatutaki mtu apate mimba kwenye nchi yetu na azae. Na kwanza umepata mimba hii na nani, unauawa kikatili, unatupa. Sasa maisha haya magumu yasitufanye tuuze roho zetu. Mnaona kwamba sisi tumezungumza kirafiki kwa sababu mmeniona na wengine wala hawanifahamu vizuri na nini na nini, lakini tumekubaliana tena kwa haraka na nimepata watu wengi kwa dakika moja. Mnafikiri duniani kote wanapatikana wangapi? Kwa hiyo hii biashara ni kubwa sana, yaani ni biashara ambayo ni kubwa sana duniani kote. Watapatikana mabinti kutoka Israel, Zimbabwe, Botswana, Tanzania, Kenya, Uganda, nchi zote za Ulaya na nchi za Afrika. Sio tu wa Afrika wanaodanganywa na kutekwa, hata wenzetu kutoka Philippines, kutoka Indonesia, kutoka nchi yote anaweza kadanganywa akasema kule naenda kupata hela nzuri sana, akaondoka. Akifika kule alichoahidiwa ni tofauti. Lakini pia kuna wengine ambao wako kule wa Afrika wenzetu ambao walichukuliwa labda kwa ulaghai wa namna hii. Walipofika kule wakafanyishwa biashara za ngono. Yaani unafika leo, kesho unaambiwa wewe umekuja kufanya, unajua umekuja kufanya kazi gani hapa? Si nimekuja kuangalia watoto. Nani amekwambia na watoto hapa? Nilikwambia mimi na watoto. Si uliniambia ndio kazi niliambiwa kule. Yule aliyekwambia kule mimi simjui. Mimi najua nimekuleta hapa uhakikishe kazi na kwa mimi ndio unaofanya. Mnasombwa kama hivyo 32 mmepata mabinti. Mnafungiwa kwenye chumba kimoja kikubwa. Mnavua nguo zote. Mnabaki kama mtu wazaliwa. Alafu wanawapiga picha. Wanawarekodi na unakaa staili yoyote wanayotaka wao, wanakurekodi. Alafu wanatuma kwa wanaume wanaowajua wakuni wale. Wanawatumia picha. Wanasema chagua, nimekuletea mali mpya hapo, chagua. Unaona? Kwa hiyo akikuchagua wewe, anatoka kule anajua anakuja kukuchukua wewe. Akifika hapa anasema kubwa. Wewe unashika mkono unatoka nje, unatoka naye. Hujui anaenda kukuua, hujui anaenda kufanyia nini. Yule aliyekuleta anakupea pesa hapo. Unaingia mfukoni. Kazi yako ni kutumika, utarudi hivyo. Ukishazoea unatoka sasa barabarani. Lazima uende ukatafute wewe mwenyewe wanaume. Uhakikishe unapata pesa, unamletea pesa. Hujaleta pesa unapigwa, chakula upati, unaweza kufukuzwa. Utaenda wapi nje ya kigeni, hujui mtu yote. Lakini pia kuna wengine unachukuliwa kama hivi, wanakuangalia labda wewe umbo lako liko hivi, wanakuambia wewe utakuwa unasimama barabara ile pale, ile barabara tunajua wanapita watu wengi. Nguo zote unatoa, zote mpaka nguo za ndani. Alafu unakaa pale. Kwa unaambiwa utakaa staili ile wanaokuambia wao. Watu wapite washangae. Kumbe umbo la mtu mweusi ndio liko hivi. Kumbe ndio yuko hivi. Wakukugusa, kuguse, wakukushika kushike aone kama ni mtu kweli au sanamu na nini, na unaambiwa lazima ufanye hizo staili, utabasamu na nini. Udhalilishaji na unyama wa hali ya juu. Huwezi tena kurudi kwenu. Ukidai kurudi kwenu kwa nguvu unaweza ukauawa, ukatupiliwa mbali. Lakini pia unajua kuna kutolewa figo, si ndio? Nimeshasikia. Kwa hiyo unaweza ukapatikana kwa njia kama hii niliyosema ya kwamba unakwenda kupata kazi, lakini unaweza ukapatikana kwa njia ya mtandao. Sije mna simu za touch. Kwa hiyo unaweza ukamwona mtu kwenye simu anakuambia mimi nakupenda, wewe ni mzuri, akakupa sifa zote kwa sababu unajua mwanamke anapenda sifa sana. Unaona? Kwa hiyo kijana atakupa sifa zote na ukimwangalia mbona mzuri, mbona yuko safi, mtanashati, anaonekana na pesa, leo amesimama kwenye gari, usijue kwamba ile gari ni figo za mtu zile. Zimempa ile gari. Sasa anataka za kwako ajenge na nyumba. Unaona? Kwa hiyo ukienda sasa mmekubaliana tu kwenye mawasiliano hivyo. Siku mnakutana anakuambia ni kweli. Wewe nakupenda sana. Unajua nini? Basi leo maana anaweza kukupa na chakula unakula.
mapafu. Na wengine anaangalia mpaka na meno, kama meno yako mazuri watayang'oa. Macho, mboni ya jicho lako kama ni safi, wanaling'oa kama lilivyo. Hivyo unabaki kama kopo, likopo au lindoo, unatupa. Hiyo ni nyingine. Lakini kuna hii ya hapa. Leo unafanya kazi hapa, unakutana na mtu mwingine hapa, anakuambia wewe, unafanyaje kazi? Mbona unalipwa shilingi ngapi? Mimi labda nalipwa tu labda 100,000 sio. Ndio wewe mjinga. Wewe sisi pale tunafanya kazi tunalipwa 300,000. Unakaa mahali kwa 100,000 unafanya nini? Twende nikupeleke. Unatoka Nyatu kwa sababu unataka zile 300,000 unakwenda. Ukifika kule kazi yenyewe ni kufanyishwa mkopo. Ukileta ubishi utakipata sana. Au unafanyishwa kazi kama mtumwa. Kula utajua mwenyewe. Utajitegemea kupata chakula. Umeona? Unatengwa na ile familia. Familia inakunyanyapaa, unateswa vibaya sana. Kisa unataka pesa nyingi. Hiyo inaitwa tamaa. Kwa hiyo ninyi pamoja na wale mnaowajua na ndugu zenu wote mnaowajua, wafikishieni hizi taarifa, kwamba asitokee mtu yote akaenda pale kijijini akazungumza masuala ya kusema kwamba kuna kazi nje, kuna maisha mazuri mahali fulani, sijui nitoka mkoa huo njoo mkoa huo ndio kuzuri ndio nini. Hakuna. Labda kama unamwambia aje afanye kazi hapo unapofanya wewe, au hapa unapokaona wewe, au huyu mtu ambaye umeshamjua kwa muda mrefu na unajua familia nzima iko hapo, kwamba hata akipata shida utakwenda utamwambia ndugu yangu wewe unateseka, twende nikurudishe nyumbani. Hivyo. Lakini mtu umjui, una uhakika naye, anakuambia maneno yote atakayokuambia, jua uhai wako uko hatarini. Umeona? Kwa hiyo sisi tunajaribu kutoa elimu kwa vijana wote, wa kiume na wa kike. Lakini na ninyi tunaowapa hii elimu, muisambaze kwa ndugu zenu na jamaa zenu. Hao wote mliowafikiria kwamba mngeweza kuwachukua na kwa vyote wangekubali kwa sababu wana maisha magumu. Wangekubali kabisa. Waambieni, asitokee mtu akawadanganya kwamba kuna maisha mazuri sehemu fulani, twendeni mkafanye kazi. Waambieni, kazaneni hapo hapo mlipo. Kama kulima limeni sana, kama biashara fanyeni sana biashara hapo. Mkitaka sana kuwasaidia basi mwape mtaji. Mwape mtaji, mwelekeze wafanye kitu ambacho kitawasaidia kupata kula, kujitibu na kulala. Lakini watakuwa salama kuliko mtu anakuambia ukwenda nje. Na mmeona viashiria vya mtu anayekudanganya, uvipime vizuri. Kwanza ni haraka sana. Pili, anajenga urafiki wa karibu mpaka unashangaa huyu mtu, bwana simjui sana lakini ananipenda hivi. Inakuwaje ananipenda hivi, ananijali hivi na nini? Uogope hapo, upate mashaka, hapa ninaondoka. Hapa ninarubuniwa. Ukiona mtu anakuambia hadi anakupa hadi kubwa, ujue hapa ninarubuniwa. Yaani ushtuke mapema uone hapa nikiendelea na mawasiliano na huyu mtu, hapa ninaondoka. Masuala mazima ya ngono, kuna vijana wanakaa mahali, yaani wao kazi yao ni kuwadanganya mabinti, alafu akishamwambia nakupenda, utamzoea. Baada ya muda anakutoa figo huyo anakutoa figo. Na wanaoweza kuwadanganya ni watu wa karibu sana, sio watu wa mbali. Yawezekana hata kwenye familia yako. Ukiwaambia nimepata kazi nchi za nje, mama mimi yani kule wamenipa na nilipa milioni 1 kwa mwezi. Mwanangu nenda. Tena usichelewe hiyo bahati usiache. Watakusisitiza nenda haraka, bahati umepata usiache na nini? Familia inachangia, marafiki wanachangia, majirani wanachangia, wapenzi watawachangia kifo chenu, na hata watu msiowajua. Kwa hiyo elimu hii tunawapa iwasaidie ninyi na wale wote ambao mnawajua. Mwatumie taarifa, mwambie sasa hivi dunia ilivyokaa sio ya kumwamini mtu yeyote. Wapo watu wanashona nguo kama masista, wanajifanya ni masista, wanataka kusaidia watu, lakini usisubutu kumwamini. Labda uwe unajua mpaka na shirika lake alilotoka, ujue na shirika lake anapotoka, na mama mkuu wake ujue, na viongozi wake wajue.
vinginevyo unaingia kwenye hatari. Kuna wengine pia wanashona manguo, wanavaa ile Roman collar kama hao wachungaji au sijui mapadri au ni wanavaa zile, ukimwona unasema huyu ni mchungaji, huyu ni padri, ni mtu wa Mungu. Anakuongelesha kwa namna ambayo nitakusaidia binti, usiwe na wasiwasi. Yaani nitakusaidia, maisha yako yatabadilika, utakuwa vizuri sana na nini. Jinsi anavyoendelea kufanya juhudi ya kuongea na wewe, anavyojitahidi kukubembeleza na kukufuatilia, shtuka. Useme huyu tangu lini? Huyu mchungaji mimi nimejuana naye tangu lini mpaka anijali namna hii? Hana watu kwenye familia yake wenye shida. Mimi ni nani? Kimbia. Sio mtu wa kweli. Amevaa tu zile nguo, lakini ni mhalifu wa biashara haramu ya binadamu. Ukisikia human trafficking, maana yake ni biashara hiyo haramu ya binadamu. Na hii imewakumba wengi sana, watu wazuri, wasomi na wasio wasomi, wote wanaondoka. Yaweza kuwa hapa nchini, yaweza kuwa nje ya nchi, au mahali popote ambapo mtu anaweza kupelekwa, na unatumikishwa na ulipwi, na siku unadai hela, kifo. Utatungiwa story yoyote tu mbaya, watakuua. Kwa hiyo mwe makini ninyi pamoja na wale wote ambao mnawafahamu, waambie. Ninashukuru sana watazamaji wetu wa Dada Wadogo Media. Kama utakuwa na maswali ni kwa kutusikiliza. Ninaomba kama mna maswali yoyote muulize, ili msiondoke na dukuduku lolote. Yoyote mwenye swali? Mimi na swali. Sana kwa mfano, nimesema mtu anakuja na kurubuni nini, kwamba nini twende, utaweza kumfahamu kwamba huyu ananidanganya kwamba au huyu yupo serious na hiki kitu ambacho ananiambia. Mwingine mtu unaweza kuwa unamjua kabisa kwamba anamjua yupo kwenye shirika hili, ila anakudanganya, kile anachokwambia anakudanganya, kisha kudanganya anapotea kabisa. Sasa unaweza kumfahamuje kwamba huyu mtu yupo serious na kitu, au mtu huyu hayupo serious na hiki kitu anadanganya? Kiashiria kimojawapo ni hichi nilichokitumia mimi. Kiashiria kwa kwanza, uharaka. Tumewaambia ndani ya mwezi mmoja tunaondoka. Uharaka. Wewe ujiulize, uharaka hivi anawezaje? Watu wakisafiri halali wanakaa miezi mingi mpaka wapate hiyo visa, inakuwa ni ngumu. Pata passport ni ngumu, lakini mimi nimewaambia ndani ya wiki 2. Hicho ni kiashiria kimojawapo cha kushtuka. Lakini kiashiria kingine ni ahadi nzuri mno ambazo unasema, hivi mimi nina elimu gani ya kupata ahadi za pesa nyingi kiasi hiki? Ushtuke tena hapo. Lakini pia kiashiria kingine nimewaambia siri. Simewaambia siri, msikwambie mtu. Kwa sababu wanaogopa mkisema naweza nikashtukiwa nikakamatwa. Umeona? Huyu mtu anaweza akashtukiwa akakamatwa. Kwa hiyo iwe siri. Na kingine ni hicho, ule urafiki unakuwa wa karibu sana, kukujali sana, kukudini. Ujue hapo huyu mtu sio. Kwa hiyo hivi ni viashiria vikwambia hapa mimi niko hatarini. Huyu mtu sio. Kata mazungumzo naye haraka. Ahadi hizo mnazopewa hizi simu pia zimechukua watu wengi sana. Simu hizo mko kwenye Facebook sijui, kwenye Instagram hii sijui, lakini mjue simu pia zimechangia sana. Mtu tu mfahamu kwa sababu yuko amekufollow, sijui umemfollow kwenye Facebook, hasa hapo mawasiliano yale yanaendelea. Anakwambia mimi niko nchi fulani, mimi natafuta sana mke, napenda sana Waafrika, unajua wewe umenivutia, nini nitakutumia pesa, kata tiketi, fanya hivi, kila kitu atakupa. Ukikanyaga pale airport unakuta. Ngoja ufike nyumbani kitoweo. Sawa, nimekuelewa. Sasa kama sisi wewe hapa tumekuamini, tumekuzoea, wengine mwezi mmoja, wengine miezi kadhaa, tumekuzoea. Sasa wale mlioshirikiana nao, nyinyi mnawaaminije kwamba hawa tumewaamini kwa moyo wote? Sasa mimi naongea na ninyi kama mtao sister, si ndio? Na mnanifahamu, lakini pia kuna wengine wanifahamu vizuri, lakini pia nao wamekuwa
haraka kuniamini na kunikubalia kwamba ninachosema ndicho ninachomaanisha. Lakini mimi njia niliyotumia ni kuangalia hivi ninyi mnafahamu kiasi gani mbinu zinazotumika ili kudanganya watu waweze kuondoka. Kwa hiyo hii mbinu niliyoitumia hapa inaweza ikatumika na mtu yoyote, sio tu mimi ambaye nafanya kipindi kwa ajili ya kuelimisha jamii. Inaweza ikatumiwa hata na mama yako mdogo, shangazi yako, binamu yako, dada yako, kaka yako. Pesa haina ndugu. Wengine wanatumia kwa nia njema, ameambiwa na mtu kama kuna fursa. Lakini na mimi na ndugu wangu kama nyinyi, hao ambao mngewaambia, mngekuwa na uhakika gani kwamba hao ndugu zenu mnawaambia, mimi tu nimewaambia? Kwa sababu mimi nikishawaambia nimemaliza. Na nawaambia sasa nawaunganisha mtu yule ndio atawasaidia. Mnadili na yule mtu. Pengine mimi mmeniona na namba ya simu nitawapa, lakini mkinitafuta mnipate tena. Nimeshalipo changu na ngo. Unaona? Na yule sasa wa pili anayewapokea anashughulika na nyie pale, akimaliza kile alichoambiwa afanye, ametoweka. Mkimtafuta tena kwenye simu ampate. Unaona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Lakini kuna ubishi ule ukasema acha bwana, ngoja na mimi nikajaribu hivyo hivyo. Kuna mabinti 10 walipatikana kama mlivyopatikana nyinyi. Wakapelekwa, manake ili uweze kusafiri lazima mkapimwe. Utaenda pale hospitali, mtapimwa magonjwa yote, kwamba hamna ugonjwa wowote. Sasa yule aliyekuwa anawapima, kuna mmoja ambaye alikuwa nje akashtuka, mabinti wote hawa wanasafiri kwenda wapi? Akawaita pembeni, akawaeleza. Ninapoeleza nini? Mmoja anasema achana na huyu bwana. Wewe anatuonea tu wivu. Wewe anatuonea wivu, hamna lolote. Watu wengine wanapenda kuwazibia wenzao. Akasema mabinti, mimi ninajua kinachoendelea kule nje. Ninyi mtauzwa. Mbele kwa mbele. Twende tutaona huko. Kwanza mimi sijawahi kupanda ndege. Bahati ya kupanda ndege alafu anataka kunizuia. Mimi naenda. Walikipata cha Mungu. Wengine walikufa, aliyebahatika mmoja kurudi kwa kusaidiwa na shirika linalosaidia akaweza kurudi. Lakini unarudi umeshaathirika. Umeshakaa huko barabarani umejiuza. Umeathirika kingono, umeathirika kwa mateso na manyanyaso. Unarudi hapa akili inakuwa kama sio sawa sawa. Sasa unaenda kuanzia wapi maisha? Pengine ulikuwa na kibarua kako kamefutika. Unaenda kuanzia wapi maisha? Wengi wamepoteza maisha kwa mtindo kama huu. Kwa hiyo ndio hivyo. Wengine wenye maswali? Nashukuru sana, sina cha ziada. Una swali? Asante. Mimi pia sina swali. Tutafanyia kazi uliotuelekeza au tuliyasikia hapa. Na dada Elida? Mwenyewe nashukuru sasa kwa maelezo yako mazuri. Nimekuelewa na tutayafanyia kazi. Kwa sasa hivi nikiwaambia twende Dubai amtafute. Sasa hivi baada ya kueleza naambia lakini nafasi iko pale pale. Amtaenda. Tutakupeleleza. Tumeshakuelewa na bado tuko wote hawani. Unajuaje? Pengine nimekuja tu hapa kutafuta. Utakuta mabinti. Nikishawapata mimi naondoka zangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani tunachotaka sana sana ni kuwaelimisha ninyi na jamii nzima inayowazunguka. Wewe ukiwaambia watu wako na wewe wako mtakuwa mmeokoa watu 32. Mmewaokoa vijana 32 ambao wangekwenda labda kuuawa au kutolewa figo au kuuzwa huko na huko na mwisho wasingerudi tena nchini kwa sababu kishatoka maisha yako ndio hivyo tena. Basi nishukuru sana kwa ushiriki wenu na utayari wenu wa kushirikisha yale mnayoyajua na pia mlichojifunza, na pia niwashukuru nikiamini kwamba mtaenda kuwasaidia wengine kwa sababu lengo ni jamii kubwa zaidi ipate hii elimu. Asanteni sana, Mungu awabariki watazamaji wetu. Tunaomba muendelee kutazama na kusikiliza Sauti ya Dada Wadogo ili muisambaze hii elimu kwa watu wengi zaidi waweze kujihadhari na walaghai wanaodanganya watu na kuwafanyia biashara kama mnyama na sio binadamu. Asanteni sana.